na wauliza viongozi wote, hasa wale tulio na nafasi ya kuongoza serikali, tusianze siasa ya kugawanya watu. Mimi nimekuwa katika hii siasa sasa kwa muda, na naelewa siasa sana, na naelewa hatari ya siasa ya kugawanya watu kwa misingi ya ukabila. Nataka niwasihi, tafadhali, nirudie tena, tafadhali, sisi tulio viongozi tusitembee barabara telezi ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya kabila. Please, tuko na kazi kubwa. Tuko na kazi ya barabara, tuko na kazi ya maji, tuko na kazi ya stima, tuko na program ya housing, tuko na program ya kilimo, tuko na program kubwa ya kubadilisha Kenya. Let us focus our energy, let us focus our attention in the transformation of Kenya, not in the division of our country. Let us focus in the transformation of Kenya. And I want to request and urge all leaders, let's go that direction. Unajua, mimi nilikuwa nimewaambia, mkinichunga vizuri, nitakaa hapa mpaka Monday, Tuesday. Na kwa kweli, mmenichunga vizuri. Vile mmepokea wakeni wa Kenya, nyinyi ni watu smart, mko mbele. Na unajua, nilisema juzi nikiwa pale Chwele. Nikasema,